simu. We, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya peke. Uje uimbe kanisani mwetu. Mda ulipofika wimbo nikapiga, wao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao wakaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu akufai tena, yeye alijibu nishampenda nitawa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu. Sijawahi ona upendo kama huu. Sijawahi ona upendo kama huu. Sijawahi ona upendo. Amka sasa. Watu duniani wanahangaika kupenda vinavyopendeza, wanasahau kupenda vinavyopendeza. Hakuna thamani isipokuwa kupenda visivyopendeza. Hivi mkiwapenda walo wapendao, wafanya ziada gani? Wapendeni, waombeeni wanao waudhi. Mola juu mbinguni atawapa thawabu, na nyote mtasema huu ndio upendo kweli. Yule anayeweza kusimama wakati wengine ni kawaida wange kuto, tena aweza yetu kufichia hii. Wakati wengine ni kawaida wange kutangala. Yule ambaye apendi kuona unaribikiwa, hata mkikosana apendi kuona unateseka. Huyo ndiye mwenye upendo. Huyo ndiye mwenye upendo. Huyo ndiye mwenye upendo. Huyo ndiye mwenye upendo. Jiulize kama una upendo. I'm on bike.